Wewe unaleta midoli. Sasa hii midoli kaa nayo wewe. Basi mwanangu. Hata kama una ugonjwa wa kusikia. Usiona payuka payuka hivyo. Hele nitakuua mimi nitakuumiza wewe mtoto wewe. Ona ona hili nalo. Nini? Wewe ni mtoto wangu mkubwa. Lakini ni mjinga sana. Sana kama umemuokota kiziwi nje huko kama leta ndani ya nyumba. Kumbe kiziwi. Huyu akipelekwa hospitali akichomwa sindano atakufa. Hata kama ni machawi, mwanamke anakuwa na akili nyingi kuliko yeye. Baba bwana. Let's come ningekuwa na uwezo wa kuchagua. Nani aondoke wa kwanza duniani hapa? Basi ningesema wewe badala ya mama.